Hamjambo wanafunzi wapenzi watukufu. Huu ni wakati mwingine ambapo tunaenda kujifunza somo la Kiswahili. Vile mnavyojua, kulingana na katiba ya Kenya, Kiswahili kimeorodheshwa kuwa lugha ya kitaifa. Kwa hivyo leo hii tutajifundisha kuhusu malipo. Katika malipo, tutajifundisha malipo mbali mbali. Kwanza kabisa mwanafunzi, ningependa kukufafanulia au kukueleza kuhusu malipo. Kwanza, malipo ni nini? Tunasema malipo ni kitu atoacho mtu kulipa kwa kitendo fulani alichofanyiwa, aidha ni kusema sawa sawa na vile vile. Kwa hivyo vile vile ni kitu atoacho mtu ili kugharamia alichonunua au alichofanyiwa. Kwanza tunaelezea hii malipo. Tumesema malipo ni kitu atoacho. Malipo ni kitu atoacho mtu, atoacho mtu kulipia kwa kitendo fulani alichofanya, alichofanya au fanyiwa. Aidha, mwanafunzi, aidha ni sawasawa na kusema vile vile. Vile vile ni kitu atoacho mtu, ni kitu atoacho mtu ili kugharamia alicho nunua au kufanyiwa. Ukiangalia vizuri mwanafunzi, tumetoa maelezo murua, maelezo kabambe kuhusu malipo. Katika shughuli ya leo tutaelezea malipo mbali mbali. Ya kwanza, karo. Hii inachua kila mwanafunzi anafahamu vizuri kabisa. Karo ni malipo yalipwayo shuleni ili kumwezesha mwanafunzi kusoma au kupata elimu. Kwa hivyo tuandike na tueleze. Karo ni pesa zilipwazo, pesa zilipwazo shuleni ili mwanafunzi aweze kusoma au ama aidha tunaweza sema karo
ni malipo yalipwayo shuleni ili kumwezesha mwanafunzi kupata elimu. Ya pili tutaangalia kuhusu fungule. Fungule, fungule ni malipo yetu ya pili. Fungule ni nini? Tunasema fungule ni malipo ya mganga. Kuna baadhi ya binadamu, baadhi ya watu ambao wakiwa na shida mbalimbali, wakiwa na matatizo ya hapa na pale, wao huwa wanatafuta waganga ili waweze kuwatabiria, waweze kuwaangua shida zao. Kwa hivyo ukienda moja kwa moja kwa mganga, hata mwanafunzi mganga hana budi ila kukuambia nilipe hera sangu. Na pesa zako utakazolipa huko kwa mganga, ingishe mfukoni, ukatoa hera zako, ukatoa pesa zako, ukalipa kwa mganga. Hizo pesa zinaitwa moja kwa moja fungule. Tatu, tunaangalia chirimiri. Chirimiri. Chirimiri ni nini mwanafunzi? Kwa sababu chirimiri ni baadhi ya malipo yalipwayo. Chirimiri ni pesa au kitu atoacho mtu ili kupata au kufanyiwa kitu ambacho mwanafunzi hastahili, hafai kabisa kupata. Kwa mfano, dereva akiwa barabarani analiendesha gari lake vizuri, kwa bahati mbaya afanye makosa. Ni kawaida binadamu kufanya makosa kwa sababu hakuna yule binadamu ambaye ni mkamilifu 100%. Ni vizuri na ni rahisi sana binadamu kuingia makosa. Katika sehemu ya shughuli zake za dereva kuliendesha gari barabarani, akafanya makosa. Baada ya kufanya makosa, akakutana na askari wale wa trafiki ambao wanashikilia doria barabarani, kuona madereva wanazingatia sheria za barabarani. Akashikwa. Na ukishikwa, ni kawaida binadamu sisi huwa na uoga, utaki kupelekwa kotini ili ushtakiwe. Unaanza kusema tengeneza mambo, tafadhali, wacha tuongee. Ukasamehewa kwa kutoa chirimiri. Chirimiri tena huitwa jai, huitwa hongo, huitwa mlungula, huitwa kidugidogo, tena hiyo ni haramu. Kwa hivyo chirimiri ni pesa atoajo, ni pesa atoajo mtu ili, ni pesa atoacho mtu ili kupata au kufanyiwa, kitu au chambo ambalo hastahili kufanyiwa. Aidha vile vile huitwa chai, hongo, kitu kidogo, mlungula, rushwa na kadhalika. Malipo yetu ya nne
malipo yetu ya ine leo mwanafunzi yanaitwa pango. Pango. Baadhi ya sisi binadamu tunaishi nyumba mbalimbali. Kuna zile nyumba za kibinafsi ambazo kama ni nyumbani mzazi alhamdulillah amefanikiwa kuchenga nyumba. Hiyo ni nyumba yake. Hakuna yeyote anayemtisha au anayemlipisha pesa zozote. Lakini kuna zile nyumba unaishi baada ya muda fulani kulingana na maelewano, kulingana na mapatano. Kama ni mwezi ukiisha unalipa. Kama ni baada ya wiki moja unalipa. Kama ni baada ya wiki mbili unalipa. Au kama ni baada ya siku, kila siku unalipa. Hizo pesa zinaitwa pango. Pango ni kodi ya nyumba. Ni kodi ya nyumba au chumba. Ni kodi ya nyumba au chumba unayolipa kila mwezi au baada ya muda fulani. Kila mwezi au baada ya muda fulani. Huu muda fulani naweza kuwa siku moja, wiki moja, siku mbili au mwezi. Tano ni mkopo. Mkopo ni nini mwanafunzi? Ukienda kwa mtu fulani au shirika ambalo linapeana pesa au benki, uombe pesa. Hizo pesa ambazo utakazoomba zinaitwa mkopo. Na huu mkopo ukiurudisha baada ya muda fulani kulingana na vile mlivyoelewana, hautarudisha. Kwa mfano uende kwa benki uchukue shilingi 1,050 na uelezwe hizi pesa ambazo utakazopewa baada ya mwezi mmoja utalipa na faida. Kama ni kwa shilingi 1,000 utalipa 10%. Hiyo inamaanisha kwa kila 1,000 utalipa juu faida ya shilingi 100. Ukichukua 1,050 utachua sasa hizo pesa faida. Hiyo pesa faida ambayo utalipa pamoja na mkopo. Mkopo ni zile pesa ulikuwa umechukua. Hiyo faida inaitwa lipa. Tuelezee na tuseme mkopo ni pesa anazopewa. Ni pesa anazo pewa mkopo ni pesa anazopewa mtu atumie. Hizo pesa umepewa uende utumie, halafu arudishe baada ya muda fulani pamoja na faida. Hii faida inayotoswa mkobaji inaitwa riba. Riba ni nini? Riba ni ile faida unayolipa baada ya kuchukua mkopo. Sita, tutaangalia kuhusu ada. Kuna malipo ambayo yanaitwa ada. Ada
ni malipo gani? Ada ni malipo yanayotolewa ili kupata huduma kama vile elimu au wanachama au tiba. Kwa hivyo tuseme ada ni malipo yanayotolewa, ni malipo yanayotolewa, ada ni malipo yanayotolewa ili kupata huduma, ili kupata huduma kama vile, kama vile elimu, uanachama na kadhalika. Saba, kuna malipo ambayo yanayoitwa posho. Posho ni nini? Posho ni malipo yasiyo mshahara. Malipo yasiyo mshahara. Posho ni malipo yasiyo mshahara. Nataka unisikize vizuri mwanafunzi. Posho ni malipo yasiyo mshahara apewayo mtu kugharamia, apewayo mtu kugharamia safari au nirudie, posho ni malipo yasiyo mshahara apewayo mtu kugharamia safari au shughuli maalumu au shughuli maalumu. Posho ni malipo yasiyo mshahara au apewayo mtu kugharamia safari au shughuli maalumu pamoja na malazi anapokuwa kazini. Nirudie. Posho ni nini mwanafunzi? Posho ni malipo yasiyo mshahara apewayo mtu kugharamia safari au shughuli maalumu pamoja na malazi anapokuwa kazini. Mfano, leo hii tuseme walimu wote tumeitwa warsha huko Mombasa. Mimi najulikana kama mwalimu, ninalipwa pesa zangu mwisho wa mwezi. Na zile pesa ambazo yale malipo ninayoyapokea kila mwisho wa mwezi yanaitwa mshahara. Kwa hivyo kwa sababu ya warsha sitalipwa mshahara, nitapewa posho. Na hii posho nitakayopewa ni malipo yasiyo mshahara apewayo mtu kugharamia safari au shughuli. Kwa sababu nimeenda warsha. Na hiyo warsha umesikia wapi? Mombasa. Nitapanda gari. Nitalipa nauli. Huko kama vile ilivyo desturi ya binadamu, lazima nipate chamcha kinywa, nipate chamcha, nipate kishuka. Italipa. Malazi,
mahali ambapo nitakuwa nalala nitalipa pango. Pango tumeelezea ni malipo ya nyumba. Kwa hivyo zile pesa nitakaso pesa kwa hizo shughuli zote ni posho. Nane, tunaangalia kuhusu nane, tunaangalia kuhusu kasima. Kasima ni nini mwanafunzi? Kasima ni pesa zilizo ainishwa katika nyancha mbalimbali za matumizi ya idara ya serikali au kampuni, kununulia vifaa na usafiri michezoni, utafiti na kadhalika. Baadhi ya serikali kuna yale matumizi mbalimbali ya pesa, kama ni wale watabiri wa hali ya anga wanatengewa pesa sao kando sa utafiti, kama ni wanariadha wanamchezo wanatengewa pesa sao, kama ni wale ambao wanaosafiri kama magavana, maseneta, wabunge na wale watu wengine wanyatifa mbalimbali serikalini wanatengewa pesa za usafiri. Kama ni kampuni mbalimbali zinatenga mgao fulani wa kufanya kazi fulani. Hizo pesa ambazo zinazotengwa mwanafunzi kwa matumizi mbalimbali ya serikali au kampuni tunayaita kasima. Nisa. Nambari tisa, kuna ile inaitwa miru. Miru ni baadhi ya malipo. Miru ni nini? Miru ni pesa anasolipa mfanyibiashara au mfanyikazi kwa serikali kulingana na pesa au faida alizopata. Miru inaitwa vilevile. Inaitwa vilevile. Miru inaitwa makodi ya mapato. Kama ni mfanyibiashara, wewe umefanikiwa na wewe umefanikiwa kuwa na kampuni ya kufanya kazi mbalimbali katika ule uzaji wako wa kufanya biashara, kila siku, kila wiki, kila mwezi, baada ya mwaka unastahili kulipa miru. Miru ni ile kodi ya serikali. Kumi, malipo nambari kumi ni uchira. Uchira ni nini mwanafunzi? Uchira ni malipo anayopewa mfanyakazi wa kibarua baada ya kukamilisha kazi fulani. Kwa mfano, tuseme nyumbani mama amemuita kibarua yule mfanyikazi ambaye anafanya kazi ya nyumba kwa siku. Kiingia kwa nyumba atamwambia, utapiga nyumba deki, uoshe vyombo, ufue nguo. Baada ya kupiga nyumba deki, uoshe vyombo, uoshe hizi nguo, ni pesa ngapi? Katika kuelewana, wawe na mapatano, kupiga deki kwa sababu nyumba iko na vyumba vitano ni 200. Vyombo sio vingi vile nimeviangalia hivi, vyombo sio vibaya, ni 150. Na hizi nguo nazo ni mingi, tanipatia 300. Waelewane, kupiga deki 200, vyombo 150, 350, nguo 300. Hiyo ni 650.
baada ya kazi, baada ya kukamilisha kazi, amlipe pesa zake, atamlipa ujira, kwa sababu yeye atamwachiri, yeye ni mfanyikazi kwa siku, yeye ni kibarua. Hizo pesa ambazo atalipwa zitaitwa ujira. Mwisho kabisa ni koto koto ni malipo. Koto koto ni nini? Koto koto ni malipo yanayopatikana baada ya saa za kazi. Kwa mfano, mimi mwalimu, kulingana na ile ratiba ya serikali, nastahili kuanza kufundisha kuanzia saa 2 na robo. Nifundishe ikifika saa 9 na dakika 10 kengele cha mwisho kitakabo kiingizwa, niwe nimemaliza kazi yangu. Lakini kwa sababu ya mipango ya shule, niambiwe kuanzia saa 10 mpaka saa 11 na unusu utakuwa unafundisha. Mimi sitakataa, nitakubali, lakini tuelewane, kwa sababu ule muda wangu wa kawaida wa kufanya kazi nimemaliza. Umenipatia kazi ya ziada, tutaongea na utanilipa koto koto. Kwa hivyo koto koto ni nini, mwanafunzi? Koto koto ni malipo yanayopatikana baada ya saa za kazi. Ni malipo tunaweza sema ya overtime. Overtime. Haya ni malipo ya overtime. Overtime. Hii ni baada. Overtime ni baada ya kufanya ile kazi kwa yale masaa ambayo yanachulikana. Hayo masaa mengine ya ziada utanilipa koto koto, ndio tunaita overtime. Kwa hivyo mwanafunzi, kufikia hapo tunalikamilisha somo letu la Kiswahili kuhusu malipo. Sasa wajibu ni wako, urudie malipo kuanzia nambari ya kwanza hadi nambari 11, ambapo nataka kubidishia tu juu yale ambayo tumeyazungumza kwa muda huo wote. Tulianza mwanafunzi kwa kueleza malipo ni nini. Tukasema malipo ni kitu atoacho mtu kulipa kwa kitendo fulani alichofanya au fanyiwa. Tukasema aidha ni sawasawa na kusema vile vile ni kitu atoacho mtu ili kugharamia alichonunua au kufanyiwa. Ya kwanza tukaelezea karo. Karo ni nini? Karo ni pesa zilibwaso shuleni ili kumwezesha mwanafunzi aweze kusoma. Ya pili tukaangalia fungule. Fungule ni nini? Fungule ni malipo ya mganga. Ukienda kwa mganga lazima usitoe pesa fulani. Hizo pesa asitaitwa nauli, asitaitwa kodi, asitaitwa fungule. Chirimiri ni pesa atoacho mtu ili kupata au kufanyiwa kitu au chambo ambalo hastahili kamwe kufanyiwa. Vile vile uitwa chai, hongo, kitu kidogo, mlungula, rushwa na kadhalika. Tukasungumzia malipo yaitwayo pango. Pango ni kodi ya nyumba au chumba anayolipa kila mwezi au baada ya muda fulani. Hii inategemea na yale mapatano, yale maelewano ya mpangaji na mwenye nyumba. Mkopo ni pesa anazopewa mtu
atumie halafu arudishe baada ya muda fulani pamoja na faida. Hiyo faida ndio tunaita riba. Ada. Ada ni malipo anayotoa, anayotolewa ili kupata huduma kama vile elimu au wanachama. Posho. Posho ni malipo yasiyo mshahara. Apewayo mtu kugharamia safari au shughuli maalumu pamoja na malazi anapokuwa kazini. Kasma, nimeelezea. Mbiru, nimeelezea. Uchira na kotokoto. Tukutane katika somo lichalo machaliwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Thank you.